Jana wanaomuunga mkono Rasul kwanza walimwogopa Allah, kabla hawajakata uamuzi wa kuwa na mtume katika kulisukuma lile gurudumu, walimwogopa Mungu. Na mtu yoyote mwenye kumwogopa Mungu huwa hafanyi makosa ya kipumbavu pumbavu hapa kwa dunia, kwa sababu wajua kuna siku moja ataingia katika kaburi kweli, kuna siku atafufuliwa, na siku moja atapambana na hakim adil mkubwa ambaye huwezi kumhonga kwa mawakili, huwezi kumhonga kwa magazeti ya Kenya, huwezi kumhonga kwa Twitter, huwezi kumhonga kwa kuandika katika Facebook, kila kiungo chako kitazungumza. Allahu akbar. Vijana wa leo, hofu ya Mwenyezi Mungu bado dhaifu. Hiyo number 1. Number 2, amesema watachangia vipi vijana. Ndaregelea tena. Ipo nafasi ya vijana. Nitatoa mfano, Sheikh. Wakati kulipokuwa na istimari katika serikali za Kiarabu